Mmenifahamu vizuri? Sasa inaingia ingia katika mikono mingi, ndio maana pale mwanzo tukasema nyuma ikianza kuchambuliwa kila mtu aanze kujieleza, hatutakesha hapa. Tutakesha, sio kwamba tunakataza watu wasijieleze, lakini kila utakaye mgusa hapa. Kuna watu wanaheka 200, 300. Sasa huko kwetu mashamba yetu ndio tumezika wazee wetu ndani ya mashamba. Sasa na hakika kabisa serikali ikichukua mashamba itachukua na miili ya wazee wetu tulolaza ndani ya mashamba. Makaburi yatabeba via, yatakuwa yao. Maana wanaondoka na kila kitu. Umenifahamu? Sasa hatukujua sheria na hatukuwa na nia ya kuvunja sheria. Sisi sheria tunailinda, tunaiheshimu, lakini lengo letu tunaomba tu. Tunaomba serikali kwa njia moja au nyingine itutufikirie sisi. Sisi lengo letu ni zuri, kama watu wengine wa diaspora zingine, wa nchi zingine wanaokuja kutafuta. Wenzetu wamekuwa. Habari za muda huu, ndugu zangu wa Tanzania, wenye uasili wa Tanzania na uhalisia wa Tanzania. Kimsingi mkutano huu wa leo, mada kubwa ambayo ndio inatuweka hapa angalau kubadilishana mawazo kwa namna moja au nyingine, ni swala zima la ardhi, utambuzi na fursa ya waliopo nje ya nchi ya Tanzania. Jambo hili hivi karibuni limezua mihemko mingi kufuatia matukio mbalimbali ambayo nadhani wengi wetu tumeyaona kwa kupitia vyombo vya habari na yale matangazo au maelekezo kutoka kwa viongozi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa. Jambo hili kwa sasa hatulijadili kwa misingi ya kisiasa, na hatupo hapa kwa msingi wa kisiasa, bali tunalijadili kwa kuangalia nini sisi tunakiona, nini hitaji letu, na tungetamani kushauri nini na kusisitiza angalau na sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wanathamani inayofanana sawa na Watanzania waliopo kule nyumbani. Ikiwa na tafsiri ya kwamba kuishi huku tuliko sasa ni kwa sababu tu ya harakati za kimaisha na fursa mbalimbali za kujitafutia mkate wa kila siku zimepelekea tufike hapa tulipo. Lakini si kwa dhamira ya kuukana huo Tanzania kama vile hiyo neno kidogo na negative connotation linavyokaa kama lilivyo. Nimekuja Ulaya kwa mguu. Nilikuja Ulaya mwaka 91 nikiwa na miaka 20. Mzee wangu akafariki kaniachia watoto 14. Kama sikuja Ulaya hata sijui ni wasomeshaji wale watu. Tupewe umiliki wa ardhi. Labda na sisi kwanza pia tungewauliza serikali kwa nini wao wana fight kutowatambua wazawa wanaoishi nje. Labda ni nini haswa? Nini haswa dhamira ya kwa? Nimetoka Tanzania juzi ambao ni last week. Nimetoka kulipa deni la university. Kwa hiyo serikali iangalie kwamba sio wanataka, they want their cake and eat it. Aidha, mlengo mkubwa au taswira kubwa ya mjadala wetu huu ni haki ya umiliki wa ardhi Tanzania. Hasa tunaangalia kutambua mtu akiwa nje ya nchi ya Tanzania lakini mwenye asili na uzawa wa Tanzania katika kumiliki ardhi ndani ya Tanzania, bila kujali swala zima la aidha ulibadili mweleke. Mimi sipendi sana kutumia neno la kukana uraia. Limekaa vibaya hilo neno. Kwanza linachoma kidogo. Unapomwambia mtu amekana uraia linaumiza, kwa sababu linaonyesha kabisa chuki. Lakini ukisema mtu amebadili mwelekeo wa uraia wake, angalau linalainisha na nakupagua head to talk something. China walikuwa na tatizo kama hili na wakalitatua. Wachina wana dual citizenship, lakini yule mchina ambaye yuko nje passport yake inaandikwa ni mchina wa Uingereza. Na amewekewa mipaka. Kwa mfano hawezi kugombea nafasi labda za katika politics au vitu kama hivyo. Moja, sababu kubwa ya sisi kujenga Afrika tunaweza tukajiuliza ni nini? Kwa nini tuna invest Tanzania? Sio nchi nyingine. Ni kwamba pale ni kwetu, na pale tunavyo invest kwa sasa hivi ni kwa sababu tunaandaa mazingira baadaye ya kurudi na idea mpya. Aidha, malengo au lengo kubwa la kutuweka hapa katika mada huishwa ni kuwa
kuwa na utambuzi maalumu, yani kuiomba serikali yetu sasa kuwa na utambuzi maalumu kwa walio elekea mlengo mwingine wa kiuraia kwa ajili ya mihangaiko ya kimaisha, kuwa na utambulisho wao wa uraia wa Tanzania kwa sababu tu kwamba tuna asili yetu ya Tanzania. Kwa hivyo tungependa kuwa na ardhi na vitega uchumi tukaendeleza uchumi wa Tanzania kama walivyo wenzetu waliopo kule nyumbani. Ni kuongeza kipengele cha kututambua sisi kama watu wenye asili ya Tanzania. Kwa mfano mtu ambaye let's say ni Mrusi au Mwingereza, ili kumiliki ardhi au kupata kitu Tanzania inabidi apitie TIC. Lakini mimi kama babu yangu mzee Maganga kazaliwa Tabora, nimebadilisha let's say uraia, ingawa sijabadilisha, lakini nasema kwa mfano kama nimebadilisha uraia, nisitreatiwe sawa na Mrusi. Sisi wa Tanzania tujijue, sisi ni human cash capital. Tunafanya kazi, tunazalisha, na tunapozalisha tunatuma mapato nyumbani. Kwa hiyo ni part ya transcontinental cash outflow ambayo tunaipeleka nyumbani. Na pamoja na kuwa serikali haifahamu huu mchango kwa vile haupitii mabenki, lakini tunachangia. Kwa misingi hiyo, madhumuni makuu ya mjadala huu kwanza ni tunaomba tupewe nafasi ya kumiliki ardhi, kuwekeza na kushirikiana na serikali katika kuinua uchumi kwa njia za kilimo, viwanda na biashara, kuanzia hali ya chini, ya kati na ya juu, na kwa kila mmoja kwa mujibu wa uwezo wake kadiri atakavyojaliwa na Mola wake. Ama dhumuni la pili, kutuwezesha kutumia chumo tunalolipata nje ya nchi tuliko hivi sasa, tukishirikiana na serikali yetu ya Tanzania kama nilivyosema awali, katika kuinua au kuwainua Watanzania wenye kipato cha chini kwa kupitia miradi mbalimbali binafsi na ya maendeleo ya umma kitaifa. Na lengo la tatu, kupunguziwa masharti na vikwazo vinavyoweza kukwamisha Watanzania waliopo nje ya Tanzania kurejesha fedha na mapato mwambata kwa faida ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na sisi wenyewe binafsi. Lengo la nne, kupewa fursa kiuhalisia na kwa vitendo ya kushirikiana na Watanzania wenzetu ikiwemo familia zetu asilia, kwa sababu tuko huku lakini tuna familia zetu asilia za uzawa ziko kule nyumbani, kwa namna moja au nyingine zinatutegemea na sisi tunawategemea pia, na bado tuna mahusiano ya karibu, na kubadili kwetu au kubadili ule mwelekeo wa uraia hatumaanishi kwamba tumekaa na ule utanzania wetu, la hasha. Kwa hiyo nia yetu ni kufikisha kilio chetu kwamba tunaomba katika mijadala ya kupitia bunge na platform mbalimbali ambazo zinatuhusisha sisi, na kama diaspora discussions ambazo zimekuwa zikiendelea au katika mfumo huu wa New Deal, basi hicho ndicho ambacho tunakiangalia kwa upana wake. Mulishi, kwa sababu kama hilo swala la Patel, kuna mwana diaspora hata mmoja katika kiongozi labda alienda kumuuliza changamoto gani alizipata na zinafanywa kazi kiasi gani. Nadhani nyumbani wanahitaji kuelimishwa, maana kwa waziri mtu haimaanishi kwamba anajua kila kitu. Lakini dhamira kubwa pia ya tano ni kujiunga na Watanzania wenzetu kupitia lengo la serikali kukuza uchumi hasa wa viwanda na maendeleo ya Tanzania kupitia nafasi tutakayopewa nasi kuwekeza katika ardhi, kujali kwamba mtu amebadili mwelekeo wa uraia wake kwa sababu tu ya harakati za kujitafutia riziki na fursa mbalimbali zilizopo nje ya nchi. Kuna wanaolima kule na kutoa huku. Kama tungekuwa Tanzania tuitaki, tungetafuta mortgage huku, sio? Lakini tunakwenda kujenga kule, kuwekeza kule kwa sababu ndio nyumbani. Na misaada mingi tunaipeleka kule, haitoki kule kuja huku. Binafsi yangu leo nimetuma shilingi 200,000 nyumbani. Bona? Nimetuma shilingi 200,000 nyumbani. Ile pesa kule yule mtu anakwenda kuifanyia kazi. Watalipwa watu, watapata kula na familia zao. Kwa hiyo mimi ni mmoja. Tufikirie kuna wangapi wamefanya kitu kama hicho kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaomba kutambulika kama Watanzania. Sasa Tanzania kama Tanzania, sisi ni kama customer wao. Tumeondoka nchi yetu, tuna vizazi vyetu ambavyo leo na kesho tusipoteze vizazi vyetu. Wanatakiwa situtishe kutusema sijui mambo ya kujilipua. Lazima wajue hawa customer zetu kwa nini walifikia hivyo wakajilipua, ambapo wao wenyewe wanawaleta watoto wao
kwa pesa zao kuja kupata elimu na kisha wenyewe pia wanaacha waendelee waishi hapa. Kituo baadhi ya watu wengi kiukweli baada kuona kumbe tumefanya kinyume cha sheria sasa tuna makosa. Lakini kwenye serikali haikutaka kujua hilo. Imekuja direct kwenye mkono wake kwamba kama ni hivi basi ni hivi. Haika tumepata kila mtu ambaye afanya kwa vile alifanya. Na huko nyumbani pia kuna watu wenye mambo ya kurithi. Kuna mashamba, kuna nyumba. Mimi na jamaa zangu, mimi naishi mbele na jamaa zangu wawili watatu walikuwa na majumba Kariakoo. Mnajua siku hizi Kariakoo nyumba mali. Nyumba mbovu inauzwa mpaka milioni 1, milioni 900. Sasa wengine wanaingia ubia na watu wanajenga, wanatoa maflati yao, ndio wamerithi tayari. Sasa yule mtu tayari yuko huku. Aliondoka kule wakati hali ngumu ya kimaisha. Lakini mambo yamekwenda yamebadilika. Tayari ameshakuwa tajiri na yeye angalau yuko huku kwa urithi wake uliokuwepo kule. Je, kwa sheria hii yule bwana na maana hatakuwa navyo vile vitu tena? Wamekuwa kama Waghana, wa Nigeria, wamekuwa inspired na nchi zao. Yaani watu wanakesha kufanya kazi kwa ajili ya kuinvest kwao wakiwa na support kubwa ya nchi zao. Yaani wamekuwa ukimwona mtu anakesha katika viwanda na hivi kwa ajili ya kutengeneza kule alikoasilika nao. Mimi nimejaribu kuzungumza na mtu mmoja sana miaka 20 hapa Ulaya. Hiyo nyumba hatujui tutakwenda ku 20 kule, lakini humuelezi. Humuelezi hakuelewi. Anaamini kwenye dream yake kwamba mimi nitajenga na ipo siku nitakwenda kuishi. Hata kama atakuwa kashaishi hapa miaka 20 na hajui ataondoka lini, ndo kwanza na watoto wadogo, lakini akili yake ipo kule. Sasa hatuwezi kuigeuka tukaanza kulalamikia. Leo Lukuvi tunaweza kusema kwa upande wa pili, at least katuamsha. Tumshukuru pia kwa upande wa pili. Kwa upande mwingine Lukuvi kulileta ilijo ya meza pia alhamdulillah tunamshukuru pia. Katuamsha kwa upande wa pili, tuseme ukweli katuamsha kwa sababu sisi tulikuwa tunakaa hii sheria ilikuwepo lakini tunaelea. Kwa sababu angekuja mtu mwingine bila kusema haya angeanza kufanya chini kwa chini, kwa sababu kila utawala na nani yake wanafuata tu sheria ile ile. Na hili karibu watu wote ndivyo ilivyo. Sasa si tuombe, tuombe, hatuko hapa kwa ajili ya kuomba. Hatuwezi kukaa juu ya sheria. Sheria ipo na hatuwezi kusema kwamba tunalazimisha na hatulalamiki, kwa sababu kitu kilikuwepo kabla ya sisi. Tukisema 1977 nafikiri hata kusafiri kwetu tumeanza milango mitaa ya 90 huko. Kwanza nataka ujumbe huu umfikie kwa mheshimiwa apologize ma diaspora wote ambao wamejilipua. Kwa maana gani? Sisi tuliokuja huku yeye ni kama baba yetu. Kujilipua unandini, kujiwasha kujitia moto sio kazi ndogo. Ilikuwa kwanza aseme watoto wangu asanteni, kama sijui mnanielewa. Mimi nina feel kama vile yeye mimi ni baba, ni mwanae, mtoto wake, kwa sababu wa Tanzania au viongozi wetu ndio baba zetu. Siko tumuita Nyerere baba wa taifa. Tuasimama na vibendera pale na vibukta. Baba anakuja ndio baba yetu kwa sababu ndio rais. Baba umemsikia mtoto wako kaenda kajibabua. Unajua shughuli yake aliyofanya? Kwanza huyo alokuambia bwana mheshimiwa rudi kwake tena ukamuulize. Ukija ukisikia mtu kajilipua kafanya vipi? Ujue kapitia njia nyingi. Kuna watu wanatoka Syria wanaingia hapa wanakufa barabarani. Ni nchi inapoteza generation. Inapoteza vipaji. Kuna watu wanaokufa waliotoka Libya. Wanakuja hapa wanajilipua. Kama Mtanzania kajilipua, angibu jaribu kudescribe ile picha. Mpira sasa hivi beki anakuwa anakufunga bele. Tumeingia mitini lakini hakuna watu in reality kama bisa Lukuvi alisikia wanaoipenda Tanzania kama Watanzania. So at the end of the day, we don't invest here. All of us. Most of us who invest in Tanzania. From 1991. Ndugu yangu Sharif kaondoka hapa, nitambua vizuri sana. Wote tunapeleka mapesa Tanzania. Mpaka maiti zetu tunazika Tanzania. Ugi kama watu ambao wamekaa kama pwani pwani huko manchi ya maskini maskini. Maiti yetu ikifa, tunabeba, tunaweka ubaoni 3,000, tunazika Tanzania. Hatuziki huko. We die with our land. You know? Sasa watu wanaboleta disi hizi nyingine hizi. Inabidi jamani tusitiane pressure na tumeshaangaika miaka mingi. Tunataka tukazekee nyumbani kwa raha mstarehe. Tumekuja huko sababu
ndo hayo mshida tu, kwa maana tumevaa manguo ya kila aina hapo ndani. Hicho ni kipengele cha kwanza ambacho ndio ni kwanza nikizungumzie. Kipengele cha pili ambacho nafikiri cha msingi zaidi, kwamba tunaongelea nini, tunafanya nini. Kwa sababu sheria ya Tanzania ama katika katiba ya Tanzania uliyoisema ya 77 nafikiri inasema clearly Mtanzania aliyeukana Utanzania ndio sio Mtanzania. Mtanzania aliyejilipua amejiita Kisomali, ipo sheria maalum. Analipa shilingi 300 kama kosa la kuishi nje kinyume na sheria. Nafikiri ni hivi. Labda nirudie. Sheria ya 77 inachozungumzia katika swala la ardhi inasema hivi. Kwanza sheria ya Mtanzania yenyewe inavyozungumzia inasema Mtanzania aliyeukana Utanzania. Yaani kama wewe umekuja ukasema mimi si Mtanzania. Sasa unaochukua Uingereza exactly. Wewe ndio umeukana Utanzania wako na si Mtanzania. Kwa hapa tunazungumzia vitu viwili. Kwamba kuna watu ambao labda tuseme wamekuja na pasipoti za Kitanzania, wakaoa, alafu wakaamua kuukana Utanzania. Alafu yani wakachukua uraia wa Uingereza. Na kuna watu wa pili ambao walikuja kama Watanzania, wakadanganya, wakajilipua, wakasema ni wa Somali ama Warundi ama watu wengine wote, wakachukua uraia wa Uingereza. Huyu aliyefanya udanganyifu akachukua uraia wa Uingereza bado still ni Mtanzania kwa sababu kisheria hajaukana Utanzania.